Leo siku ndani ya Madi TV. Utasimama mahakamani wewe na Jamila. Sawa, basi wazee. Ni vyema mkatafuta sehemu jamani, mkazungumza mkamalize tofauti zenu. Mimi na wewe hatuna cha kuzungumza. Lakini unajua anapoishi. Napojua anapoishi. Ila kwa sasa siwezi kwenda. Grace. Unajua huyo mtu ni mimi sana. Kevin. Daktar. Mtoto wa watu. Daktari! Hey! Daktari, tuende baba. Tuende mtoto hawa. Nabaki na nesi tu hapa ndani. Uhuru na garama zake. Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 2:30 usiku. Ndani ya Madi TV.